Kaspula amewekwa na mama pale Lang'ata bro. Huyo mama bro, enda pale kwa makaburi za Lang'ata, ulizo unataka Esther. Huyo mama, yeye ndio ukienda pale kwa makaburi Lang'ata, yeye anapatia watu marisiti. Ndio mzike pale. Huyo mama anaweka Kaspul, kwani wewe mtu normal anaweza kuwa anashinda town kila saa bro. Kaspula ana kazi bro. Kaspula anashinda town na kuongelelea wasanii vitu zenye hakuna. Hiyo inakuaje watu wangu power, inakuaje watu wangu stamina? Ukituonanga tukia kwenye lens ya kamera, jua kwamba tunakuletea story ambazo zina trend, story ambazo kwa kweli zinazidi kupiga kwenye mitandao ya kijamii. Najulikana kama Kaka J, The Daily Whistle, na hivi leo tuna hang out na Mnyamwezi fulani hapa amazing ambaye ningependa aweze kupiga introduction ya kwake. Najua kama unafuatilia mitandao unamjua tayari. Mambo vipi? Sasa hojani mbili, kuna Timo ule Muhambol, Timo Mpenda alafu sasa kuna Sergeant Nyakundi. Sio? Ndio na gani? Azote zangu hizo tu bro. Zote ni zangu. Inakuwaje mwanangu unatisha sana kwenye mitandao bwana? Hebu tuambie siri ni ipi? Hatutishi, Mungu ndiye anasaidia tu. Kwa niaba ya mtazamaji wa kwetu mbaya labda ajui Sergeant Nyakundi anafanya kipi ama ama Timo anafanyaje, hebu fafanua. Sergeant Nyakundi ni stand up comedian kutoka pale Churchill, the only Kisii mwenye anafanya stand up comedy. Timo ni kuna ni mbili, kuna Timo na kuna Sergeant Nyakundi. Sergeant Nyakundi vile COVID ilika mingi nikaachana na Sergeant Nyakundi sana, nikachukua Timo. Timo amepiga ngoma kadhaa na zika trend hapa nje. Ilikuwa siku ya Jumamosi, mamangu alinituma kwa duka akaniambia, Timo amka, nataka ukaninunulie mkate. Mimi huyo nikatoka kwa nyumba, nikapita mlango ya kwanza, mlango wa pili, nikateremka stairs. Sure ni ngoma au ni kuzungumza? Sasa si hivyo sana tunaimba bro. Nilikucheki sana pale kwenye mtandao ya TikTok ukitesa sana wakati uliangusha hit kama hiyo. Ungesema tumeangusha ma hit mob Ni madude ukiachilia sasa hivi, najua ukiingia studio uachilia itakuwa hit song kabisa. Hapo unajua sasa tunaingia ngoma, si tu ni pale hivyo inapigwa. Kabisa yani. Sasa hivi unaweza tunga moja hivi tukisimama. Sasa ni kwa nyingine ndio Paranawe. Paranawe, Paranawe, Parana. Wewe ni mmoja. Kuna unyama mwingi wewe. Bwana mimi nimekuona kwenye mitandao nikasema kwamba leo ndio ni Mkisii bro. Unyama mwingi, unyama. Tuongee Kisii kidogo pia. Unyama mwingi, unyama mwingi. Ngaki. Tupe ngaki. Yaani twende basi. Lazima tupresent wasi wa nyumbani. Lazima atambue kwamba sisi wa Kisii tujiki Kiswahili sanifu. Ati wa Kisii wana wananga ndio wasiongee Kiswahili. Unajua? Watambulisha kwamba Kaka J huyu mnyama ameamua kunifichua kusema kwamba mimi ni mtu wa kwao. Sikatai. Manake mimi na represent Nyamira pale 046 pale hivyo. Bwana tuache kuzunguka sana. Nimetazama interview ya mnyama fulani ambaye ni rafiki yangu, ajulikana kama Kasipuli. Amekulima sana. Wewe jamani fala. Kasipuli ni fala. Ule nani sasa? Unajua Kasipuli alisema nisingie street yake. Si hapa ni kwa street yake hapa hivi. Kama yeye ni mwanaume si akamba sipia kwa street yangu pale Kibira tuonane. Ana mdomo mingi bro. Kasipula ana kitu bro. Kasipula amewekwa na mama pale Lang'ata bro. Huyo mama bro, enda pale kwa makaburi za Lang'ata, ulizo unataka Esther. Huyo mama, yeye ndio ukienda pale kwa makaburi Lang'ata, yeye anapatia watu marisiti. Ndio mzike pale. Huyo mama anaweka Kaspul, kwani wewe mtu normal anaweza kuwa anashinda town kila saa bro. Kaspul ana kazi bro. Kaspul anashinda town na kuongelelea wasanii vitu zenye hakuna. Yeye anasema yeye ni chawa wa rais, hata rais mwenyewe hamjui bro. Kaspul bro, tulikuwa pale UDA ile siku yenye rais aliita watu pale State House, tulienda sisi wasanii wote. Kaspul hakuingizwa bro. Kama siki ariji kwenda kusema aingie, aliingia sasa ile watu wanakula bro. Aliingia kama watu wanakula, ameparara. Bro Kasipula na kitu. Sasa hivi ukitaka kumsaidia Kasipuli ungependa kumsaidia? Labda kuwe bouncer wangu tu. Kuwe bouncer. Naweza mtafutia kazi za bouncer kwa club. Hizo ndo zinafaa Kasipuli. Una connection? Bro, mimi nampatia ule jamaa alafu anajifanya ati SD ni wa Mombasa, wapi? Oh sheikh. Ati Tanzania. Mtanzania mgani? Kasipuli Maragoli. Si mjaliwa. Kaspul ni afkastia Maragoli na Mwesoha. Mwesoha ni hao walio Kakamega sasa. Tunaona kila sheikh. Ana kitu bro. Kaspul bro, alikuwa anataka kusimama president, si ndio? Nikampeleka mpaka pale Kibira. Kasipula hizi enda Kibira bro. Kasipula kufika pale Kibira, nikamuitia mavijana wakakamu. Akapatiwa uniform na wazungu. Kupatiwa uniform na wazungu bro. Kasipula hizo nguo akupatia mavijana, ndio aliendanga nazo kufanya nazo nini? Campaign bro. Na akaanguka. Kasipula anaweza toa 1 million ya kuregister kama president. Atanda hela bwana na gari yule. Ah, si yake bro, ni ule mama. Ni ule mama bro, ule mama nitoa Esther pale, enda pale Langata kwa makaburi pale bro. Utaona huyu mama nitoa Esther, mama mwingine kibonge hivi. Ndiye amemweka mjini, ndiye amemweka bro. Anasema kwamba ana nyumba, anaishi vizuri, anakula vizuri, anavalia vizuri. Bro, Kasipula anastay kwa nyumba za Kanjo. Ule mama sio anafanya makaburi za Langata, si za Kanjo. Sasa ule mama mpatao pale nyumba pale hapo Langata hapo. Kasipul mbona kila sana shinda town. Ushesikia Kasipul anafanya kazi wapi? Ukitaka Kasipul mpigie simu saa 2 asubuhi utampata town. Bro, Kasipul ana form ule. Amewekwa na ule mama bro. Manze ni mbaya sana, nilienda manze Kasipul. Nasikia uchungu sana ati saa 2 usiku ikifika Kasipul anakuambia ati hata manage kana wewe. Anaenda home. Yeye anapikia ule mama na watoto wake. Watroma nasoma Langata High School. Kasipul mpaka ndanga visiting. Kasipul anawapelekea chakula pale hivi. Anawapelekea kama nani sasa, babao ama anapelekea kambo? Lakini sasa ule mama amedanganya wale vijana wake Kasipul ni mfanyakazi ati ni wao shamba boy. Bro, ni mbaya sana mtu kama Kasipul, mtu mkula vizuri akavimba, amenenepa vizuri, na maana kama ameweka vizuri. Bro, sasa pale ule mama unajua kuna zile makuku nini? Zinamweka vizuri huyu. Lakini amewekwa na mama pale Langata anaitwa Esther. Uliza vizuri utasikia. Si alisema ana mtoto mrembo, mtoto wa kike mrembo mbaya hataki tu. Lakini ule mama. Ni ule mama bro, Kasipula hizi zalisha. Ako na watoto lakini wagani? Alipata ule mama na watoto. Unajuaje kwamba azalishi? Alishanipigia story bro. Tukiwa pale Kitengela pale wa klabu akanambia bro, mimi natamani mtoto tu wangu tu. Alisikia mimi na watu wawili, akanambia bro ulifanya nini? Nikamwambia bro ite wewe kwani kulienda haja, akasema sijui alichezea mama mwingine sijui kutoka sijui wapi huko Taita huko sijui akamfanya didi. Kasipula amekufa bro. Ukiona mtu anaongea sana sana hivi kwa media bro kila mahali, wewe ni mama bro. Kasipula unajua mimi bro, mimi siwezi ongea bro na wanawake. Hata kuja pasa hivi akija sasa hivi utafanya natoka bro, mimi siwezi ongea na wanawake bro. Mkisimu wenzetu ringtone akija sasa atakufanya vibaya. Ringtone bro, ringtone ule alipiga ringtone. Kama ringtone alimpiga. Ah, siwezi jua hapo. Unajua ringtone pia amepigwa sana. Lakini unajua amepatana ringtone ni soft. Ule ni mtoto brown, mwanaume brown. Ona mimi ndampiga bro. Mimi ndampiga ule. Bro mimi ni mgeto, alafu unajua mimi ni mkisisa ule original sasa. Ringtone unajua bro si mkisi. Hata kijana samangeni mkisi au sio akisi bro. Hakuna mkisi brown kama ule. Au make hapa mjini bro. Bro mimi ni msio mtaa, nimegrow Kibira, alafu nikitoka Kibira naingia pale Nyamira pale hivyo. Nikitoka pale naingia pale Keroka, tunapambana na watu nini Kibampani. Ndizi na miwa. Miwa gani bro? Huyu namuokota bro. Da. Unatupangia nini kwenye industry? Kupiga tu Kasipul. Ukishamaliza na retire. Hiyo tu. Sofa muziki ushapiga ume. Tukana juzi akasema nimewekwa na wamama, siji nimefanya nini. Bro nikuulize swali. Mimi na production yangu, lakini zile kamera niko nazo bro, naweza ishi kwa nyumba 5K. Alisema mimi naishi kwa nyumba 5K, niko na depression, nimekaa kwa industry 16 years. Bro, sasa mimi ndo niko na 30 years. Nimeingia Churchill nikiwa na miaka ngapi? 22 years. Nika take over, nikapiga pale hivyo kidogo. Mimi nimefungua my company nikiwa na 28 years. Yeah. T Entertainment. Sasa hii ni movie, tunafungua movie yangu mpya. Yeah, kuna kitu amefanya. Alienda Netflix kuuza movie. Ilichukuliwa bro. Ilichukuliwa, lakini sasa Kasipul na tamaa yake pia akaambiwa na Maisha Magic kuja kukupatia pesa fulani. Akaenda akachukia ile movie kutoka pale Netflix, akapeleka Maisha Magic. Netflix wakataa tena, wakaona unataka pesa ngapi? Juu pale wakapatiwa karibu 7 million. Maisha Magic wakamwambia atampatia 11 million. Akadanganya na marafiki zako kina KRG ati inafaa upatiwe 20 million. Kufika pale hivyo Maisha Magic akakataa, kupeleka Netflix wakakataa. Sasa anajionea kwa nyumba tu movie zake pale pole. Sasa hivi Kasipul akija kutafuta kazi kwenye kampuni ya kwako, unaona kwamba unaweza mpa kazi gani? Naweza mpatia labda kazi kama ya messenger tu. Messenger unaona? Pale messenger Kasipul akopoa yani. kumtumatuma. Unaona vile umemtumatuma. Kama sasa ukienda Langata pale, Langata ametumwa samaki hivi. Hiyo ndio kazi yake sasa hii. Kaspula anaumia bro. Saidieni Kaspula. Tumchangie. Msaidieni Kaspula anaumia. Till iletwe. Kuna mshikaji wako mwingine alisema akona till. Alete till tumchangie. Kuna till mwanangu tumchangie. Till yangu mama. Till ya Kaspula. Tuchangieni Kaspul bro. Kuna wasanii hapa 4 Kenya wanaumia. Kaspul, Timidat, wakina na Simple Boy. Unajua sasa Simple Boy, si unajua Simple Boy unajua ni Watchman wa nani sasa hii? Ngo Watchman ni kivipi basi? Simple Boy ni Watchman sasa hii. Wa ule MP anaitwa nani? Selassie. Simple Boy ni Watchman. Alichukuliwa waizo akikuja pale, wale waizo kisikia tu ndio maana yake, hawezi iba. Bro, wasanii wanateseka bro. KRG bro, jua anafanya kazi wapi bro? Wasiana hela yule mwana. Hana. KRG sasa ni mpishi wa Malala. Yeye anapikia Malala. Bro, KRG aje kupikia pilau wewe. KRG sasa ndio mpishi wa Malala. Kweli? Ai. Bro, niliona aibu sana kwenda pale UD House. Nikapata jamaa amevaa nguo za yellow zote, alafu gambuti za black. Nikauliza huyu nani huyu, sinamjua huyu, akasema ongea pole pole. Dufla. Kumbe Dufla ndo cleaner pale hivi. UD House. UD House Dufla ndo cleaner. Wewe wasanii walipelekwa UD kupewa kazi ya unaona yeye ati hiyo ni walikuwa na launch ya inaitwa nini sijui. Talanta hela sijui. Talanta hela hakuna bro. Sasa ni ujikusanye tu mahali yani. Ndio kwa maana unaona kila saa jamaa wetu anajifanya chawa ya rais gani. Rais anaweza kana mtu kama ule. Juzi nimemwona Narok. Juzi amekuwa Narok. Amechukua 50 mingi ameziekelea hivi akachukua 1000 hivi alafu anapeleka pale mbele hivi watu waone ni pesa. Hapana, harambe kuisha, naambia tena governor nisaidia tena 2000 governor sina fair. Kaspul mmoja huyu bro, mimi najua stories zote za Kaspul, najua kila kitu yake nje ndani, kila kitu bro. Mimi wezi nificha Shiti alimfukuza jua nini? Kaspul alikuwa analala kwa Shiti kwa kiti. Anaingia kwa chua hizi flash bro. Ilikuwa noma sana. Mtu mkubwa na hiyo kichwa yake kubwa hivi, unaona mtu mweusi hivi anaingia kwa chua anaacha chua hivyo. Bro, ni tabia gani hizo? Kaspul na hiyo kichwa yake kubwa hiyo, tumbo ndio hiyo. Mtu kila saa umeena, nyumba mpaka inanuka yani hapana bro. Kaspul a change diet nyingine. Nikamwambia Shitito huyu jamaa hapa. Tukamchukulia nyumba huko Gota City huko. Akapatana na wakina nani Madocho. Madocho akaanza kumvutisha bangi. Hivi vitu anaongea zote ni zake. Madocho amepatia Kaspul bangi. Sasa Kaspul mvuruga akili. Tumpeleke rehab. Lakini kuna siku nilijonga Kaspul ni mwandazimu, vile nilimpata kwa line ya madhara amepanga line ya chakula akajua huyu jamani mwandazimu. Ni chizi tu. Tumzoe hivyo tu. Yeye anasema ati anaweza andika Diamond kazi gani Kaspul anaweza andikana jameni. Jana amepanda Pro Box kuanzia Narok mpaka Nairobi. Amekaa nyuma kwa butu huko hivi. Anakaa mbuzi. Huzuni bro. Bro, mimi nilikuwa kwa hiyo harambea. Mimi niko hiyo harambea ya governor. Nilikuwa huko singaribu na home bro. Nilikuwa nimetoka Kisii, nilikuwa naacha niingie tu hapa hivi. Nikapata Kaspul anajiforce karibu na governor. Nikuoneshe picha. Hebu tuone. Wewe unasema nini wewe? Wewe utakuwa unatupa zadani zaidi. Maana Kaspul ni kama anatudanganya hivi. Mimi niko na kila kitu hapa. Kaspul Tuombe tupate. A screenshot. Anajiforce kabisa. Anajiforce. Haya, zoom hiyo kamera. Onyesha. Ndio hii hapa. Si ndio hii hapa huyu? Si huyu ni yeye huyu? Si huyu ni governor huyu? Ati superstar governor. Anajiita je superstar? Huyu governor ni superstar. Mbona anakosea mpaka governor heshima? Huyu nani huyu? Nilitoa wapi huyu? Alafu si ndio huyu hapa? Mpaka kila mtu ako rada na yeye sana nani. Uone? Kila mtu ako na alafu unaona maji yake ndamemaliza haraka. Njaa bro. Njaa inamuuma huyu. Tusiforce vitu bro. Mimi najua Kaspul. Mnaamini sasa kitu tunasema ni ukweli? Haraka umetuonyesha evidence kabisa. Ule si hawezi kuacha wa rais ule. Rais wetu Ruto hizi tembea na java kama ule bro. Kwa chawa. Huyu Kaspul labda kwa chawa wa MC wetu. Kweli? Hata hawezi kuwa chawa wa Jalango ule. Kazi ipo. Hawezi. Hata Hata labda kuja kuwe chao wa Shabana, tukienda mahali anatupatia 411 huko kwa timu zikwaje huko mbele ndio tunaenda yani. Lakini ati chao wa rais bro. Kaspool bro, akona miaka ngapi unajua? 58. Anasema yeye ni kijana mdogo, teenager. Teenager gani bro? Teenager gani bro? Mama yangu akimaliza form 4, Kaspool alikuwa form 2. Kweli? Yeah. Kaspool huyu Malala huyu. Kaspool akiwa form 4 walikuwa na Malala shule moja. Malala alikuwa baada ya ku primary. Sasa ile wivu ile unaona Malala ameendelea, Malala ametoka. Ndio kwa maana unaona atukana kina Malala. Anateseka. Mwanangu unatupa za ndani zaidi kuhusu mtu ambaye amekuwa akitupa za ndani, kumbe ni za uongo hivi. Kaspool ana kitu bro. Ile shati ambayo una bro Kaspool ako na suti moja, nyinyi msheona na suti nyingine jameni. Mshaona Kaspool na suti nyingine. Ah, niambie tu. Sema kweli ni kama Kaspool hiyo koti mbaya umemwona na kwa governor hiyo. Hiyo ndio hata ile siku tukienda huko kwa State House. Hiyo ndio alikuwa tunayo. Kuna mingi mingi. Ah na bro, Kaspool ana bro. Hata niko sure hii suti ni kama ule mama amemweka ule. Ni kama marehemu pale Langata alikataa kutoshia suti, Kaspool akapatiwa hiyo. Kweli? Uone ni oversize bro. Tuachie hapo kwa sasa. Maneno yako ya mwisho ni yapi tukimaliza? Kaspool aache mchezo, afanye kazi kama wanaume wengine. Sasa kuna kazi mingi bro. Sasa ukienda ukiwa na 20,000, sisi tuko ready kumsupport. Tumchangie sisi kama wasanii pia. Aende pale Gikomba, juu Kaspool si msanii. Si msanii bro. Yeye ni chawa gani? Aende pale Gikomba chukue mamtumba, hata kambra kuzie t-shirt. Utakata kweli? Utanua tu bro. Support. Utamsupport ni ukweli. Simple boy amefungua fresh barida yake pale ya juice ndio. Pia huyu pia tutamsupport bro. Atulusi unasema ni hii t-shirt nimevaa ya Kaspool. Bro Kaspool anaumia. Ule jamaa ako na depression sana yani. Wakati wa kumsaidia Kaspool alivyosema Sergeant Nyakundi hapa, asema kwamba za ndani kwamba mdugu yetu anateseka anaumia, anachunga cement. Bibi yake ndio ule mama amemweka ule. Pale ukienda pale Langata ule mama wakata marisiti amemweka ndio ameweka Kaspool. Kazi nzito ndio ameweka Kaspool. Hadi wakati mwingine tuachie maambi.